Miili zaidi yatolewa kutoka kwa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran Media na kumbuka kusubscribe. Kitendawili cha miili iliyokatakatwa iliyopatikana katika Mukuru wa Njenga jijini Nairobi kinaendelea kuwa kigumu na kuibua hisia mseto. Magunia zaidi ya mifuko ya polythene yakiendelea kupatikana siku ya pili. Maafisa wa kurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI, timu ya kikosi cha RES wako kwenye eneo la kuongoza uchukuaji wa miili katika eneo la taka la Kware. Kufikia jana, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yaliweka idadi hiyo katika zaidi ya miili 9, huku polisi wakidai ni miili 6 pekee iliyopatikana. Mikusanyiko mikubwa ya wakazi wa karibu ilizingira eneo hilo la kutupia taka ili kushuhudia miili iliyokuwa imefungwa kwenye mifuko ya nailoni na kufungwa kwenye mtindo sawa, na kuonyesha kwamba vitendo hivyo viovu vinaweza kufanywa na watu hao hao. Mkuu wa DCI Mohamed Amin alithibitisha kwamba wapelelezi wa mauaji walikuwa wakichambua sampuli kutoka eneo hilo la tukio ili kubaini miili hiyo. Uchunguzi wa awali unapendekeza njia sawa ya mauaji ya marehemu. Miili hiyo imehamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, ambapo wanasubiri uchunguzi wa baada ya maiti, Amin alibainisha. Mashahidi waliozungumza na vyombo vya habari walifichua kuwa miili hiyo ilikuwa na kiwango sawa cha kuoza takriban wiki moja hadi mbili. Hili bado halijathibitishwa kupitia uchunguzi wa maiti utakaofanywa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Jana jioni, mtazamaji, tume ya haki za kibinadamu ya Kenya ilitaka serikali ya Rais William Samoei Ruto kufichua mazingira yanayozunguka miili hiyo iliyoharibiwa. Baadhi ya miili iliyokotwa kutoka kwa machimbo huko Mukuru, Embakasi Kusini, leo ilikatakatwa. Utawala wa Rais wa Kenya Kwanza William Ruto lazima uwajibike kwa uhalifu huu wa kutisha, tume hiyo ilisema. Zaidi ya hayo, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ODPP iliagiza Inspekta Jenerali wa polisi kufanya uchunguzi wa haraka kuhusu swala hilo. Kwa mujibu wa ibara ya 157(4) ya katiba, DPP ameagiza ofisi ya Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina na kupeleka faili la matokeo ili lipitiwe ndani ya siku 21. Taarifa ilisoma katika sehemu kuhusiana na swala hilo. Kufuatia kujiuzulu kwa Japheth Koome kama IG, Rais alimteua naibu IG Douglas Kanja kama kaimu. Hizo taarifa za hivi sasa unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni Eran Media.